Tukaelezea plot zenye ziko available. Mimi hakuna mtu mwenye nilikuwa nimehusia so far. Hakuna mwenye nimehusia at that level. Kwa hivyo sasa umekuja umechagua. Nasema for example plot number 6, plot number 33, plot number 18. Hiyo ndio imenipendeza. Kwa hivyo from there what do we do as a company? Umekuja umechagua umependezwa na hiyo plot. So what is the way forward? Huwa tunasema, what do we do as a company? Kwa hivyo sasa, ukichaona sasa tunaanza kuhusiana. Umependezwa na hiyo plot, tunaanza kuhusiana. Na huwa kama kampuni tunasema, just like any other investor. Kama tu mwekezaji mwingine mwenye anauza mboga kule town, mtu mwenye ako na hardware, we are not different. Tunasema tupe cash. Kitupea cash tutafurahia. Juu tutatoka hapa tutaenda kutafuta mahali pengine mzuri zaidi. Lakini okay. Mama anauliza title zake zitatoka lini? Yes ma'am. Nturukuma phase 1 kwa board unafaa upelekwe. Is this month? Coming month. Yeah. Kwa hivyo April. Yeah. Kwa hivyo I can tell you with authority. Nitapelekwa board wapi? Board utaenda. Hapa Nanyuki. Hapa Nanyuki. Oh, kwa sababu ni iko Nanyuki. Iko like it pia. With the full authority na isa kukuambia fast by fast ni itakuwa na faida sana. Sio itakuwa sawa. Hiyo ni sawa.